Naweza nikasema hii ilikuwa ni safari, lakini ni safari ambayo ilikuwa imepangwa na ikapangika. Tulikuwa na shughuli mbili kubwa. Shughuli ya kwanza ni kuendesha michezo yenyewe. Hiyo ndio primary, ndio shughuli ya kimsingi kabisa. Vitu vingine ambavyo tunaweza tukavifanya, tunarudisha vipi kwa jamii? Katika shughuli zetu hizi za michezo ya kubashiri, michezo mikubwa sana ambayo inatumiwa katika kubashiri ni mpira wa miguu. Naweza nikasema SportPesa ni kampuni ya kwanza Tanzania kudhamini kwa mikataba ya kidunia, yani kwenye standard za kidunia, klabu za Tanzania za mpira wa miguu. Tena wakati sisi tukidhamini, klabu hizi zilikuwa katika hali mbaya sana ya kifedha. Tumeokoa vizuri Young Africans, tumeokoa Simba Sports Club. Kila mtu anajua hali ya Simba Sports Club ilivyokuwa. Tukadhamini timu kama Singida United, Namungo kadhalika. Na tukawa tunalipa kwa wakati bila ya kukosa. Katika kipindi chote hicho cha udhamini wetu, hakuna hata wakati mmoja tumeshindwa kulipa hata installment moja.